Action. Mina kwa kana demo hapa ikoche mponeshe. Mali safi. Ngojeni sasa nyinyi mnaongelelea story gani ya mali? Oreo. Unacheki mimi nimekuwa nimetulia mtaani. Nikaamua sasa leo ndo leo. Nikaamua kuchachisha. Si nikaanzia mbele kama kawaida. Akalieni uchungu manze. Si nikaenda nyuma. Kidogo nyuma tena nalieni uchungu. Nikasikia na nikatisha steam. Si nikarudi kawaida. Tena kaza kulieni uchungu manze. Ala. Mimi vako ya kunyoa mtoi tena staki. Sezi nyoa. Kwenda bwana. Mimi vako ya kunyoa mtoi tena staki.